Tindi Mwale, Tindi Mwale dakika moja. Huyu ndio mbunge wa Uparanya, mbunge wa Butere. Vijana fire! Hebu onyesha jeshi ya baba, jeshi ya baba kama wewe ni jeshi ya baba. Ukiwa jeshi ya baba, baba akisema left tunaenda wapi? Yes. Akisema right tunaenda wapi? Right. Akisema fire tuna? Fire. Mimi nataka akisema tialala? Yes. Akisema tibim? Yes. Mimi nataka niwaeleze mambo mawili. Mimi nilikuwa katika chama cha ANC. Kwa hivyo nikiona Musalia anatembea hapa na anajaribu kuwadanganya, mimi huwa nashangaa Musalia sana. Wakati Ruto alinunua Musalia na akachukua wetangu la bure kama ugali sosa, sisi tulijiuliza katika chama, tukajiuliza sisi tunaweza toshea kwa Wheelbarrow kweli? Watu wa Navakholo, mnaweza toshea kwa Wheelbarrow kweli? Bona kwa Wheelbarrow tawe manyeta we. Kwa hivyo mimi nataka wewe Wheelbarrow ni wetangula na Musalia. Sawa sawa? Eh, na kwa hivyo mimi sisi tulirudi tukaingia katika chama cha ODM. Sawa sawa? Na katika hii Kakamega County tumehakikishia baba ya kwamba tunaenda kumpatia viti zote za ubunge, za ugovernor na hata women rep. Sawa sawa? Na mimi nimeeleza baba tukiwa Ikolomani, tena nataka nirudie hapa, ya kwamba yeye akishakuwa rais, tunataka kama watu wa Kakamega yeye achukue governor wetu Wycliffe Ambeto Paranya, atembee na yeye kama kiongozi wetu. Wangapi wanaunga mkono Paranya atembee na baba? Vijana fire! Wale wanaita Raila Project, muambie hao ni wakora, majambasi, wanadanganya watu watu watatengeneza uchumi. Wewe ukiona sura ya Ruto, Ruto anajua kitu kuhusu uchumi? Ambia Ruto hiyo upumbavu asilete Navakholo, mwambie upumbavu asilete wapi? Vijana fire! Asante sana mheshimiwa kutoka Homa Bay, Gladys Wanga.